Prende. When am I there? Stingo. Ah, unstyled banner. Plena style. Plena style. Hehehe
Saidia kurutu. Kurutu ameng'ang'ana anaenda kukaa. Kurutu anang'ang'ana anaenda kukaa. Dendendendeni. Hapo najua tu, najua tu lazima. Rrr. Rrr. Toka toka, siro toka, siro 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 la la la. Ni make up cha, de ni make up cha. Oh, you na na na. Hey, ni mechukua gani? Kweli si huyo lazima najua tabunda huyo. Lord family ndio kwanza kuanguka kwa hivi skate park. Na pasar. Jamana struggle pale, jamana struggle, ana struggle, ana struggle, anapita katikati ya duanua. Amefunga bao jamaa. Ile bao lipiga katikati na kufanya mambo yakawa barabara. Ha, jamaa ka struggle ila kafaulu. Anakuja pale. Anakuja pale.